klabu ya AFC Leopards sitikolia rero Kenya rakobake kuchingira miaka 55 nomo asigeti Kenya yeme county ya Nairobi awase bimina no byenya rakoba bikoba soligwa ligo maragwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto manabara ibande banyara koba wikirana roro na gotogyo bokoli we klabu ekiyomo ne bilabu binde bia mpira sensi ya Kenya wakwane kere kiyomo skiruto ngatebrune serikali gwetera se wizara ya yechigo soli insiomo waziri ya babu na mwambo ibo igo kira na roromba nyara kwa bako wendera kubatera na elikwane kiyabu namba kine birango vio yechigo soli sensi ya Kenya. Mimi ni wahakikishie ya kwamba serikali yetu itahakikisha ya kwamba tunarudisha michezo mahali ambapo Kenya inajulikana as a sporting nation. And therefore, I want to commit to you as sportsmen and women that we are properly aligned under our bottom-up economic transformation agenda. Football is front, center, left, right as we go into the future. Na mimi nataka muelewe ya kwamba saa hizi tukiongea, team yetu ya Arambe Stars iko kule Malawi na tayari jana muliona vile walifanya, walifunga wale mabao 4-0 na mambo inasonga mbele. Pia nikiongea na nyinyi hapa, team yetu ya Anta 19 ya Talanta iko kule Spain ya vijana pamoja na wasichana wakifanya training.